Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni Apostle Amani Tanzania, mwana wa Nabii Dennis Tanzania. Niko hapa kujibu maswali ya watu kadhaa ambao walikuwa wakiniuliza mara kadha wa kadha ya kwamba mtumishi wa Mungu, wito wangu mimi ni nini? Na nikaja kutambua ya kwamba watu wengi hawaelewi. Wanapoambiwa wito wao, akili yao imeenda moja kwa moja ya kwamba ni kukaa madhabahuni, kuhubiri injili kwa maana ya kusimama madhabahuni. No. Wito ni jambo pana. Tunapoongelea wito, kuna magrupu ya wito. Kuna grupu ya wito ambao watu wameitwa katika ukuhani. Maanake hawa ni kama watumishi ambao wapo katika huduma tano. Tukiongelea mitume, manabii, walimu, wainjilisti. Hawa wameitwa katika aina ya wito wa kitumishi kama makuhani. Lakini kuna aina ya wito ambao ni wito pia wa kikuhani, lakini ni wa kikuhani kwenye nyanja mbalimbali. Na ndio maana ukisoma vizuri katika Wakorinto, neno la Mungu linasema kila mtu abakie katika nafasi ile ile aliyoitwa. Maana kuna watu wameitwa ndani ya Kristo wakiwa ni madaktari. Kuna watu wameitwa ndani ya Kristo wakiwa ni maaskari. Kuna watu wameitwa ndani ya Kristo wakiwa ni wanasheria. Kuna watu wameitwa ndani ya Kristo wakiwa ni wafanyabiashara. Kuna watu wameitwa kuingia ndani ya Kristo wakiwa ni watu ambao wapo kwenye siasa, wapo katika nyadhifa serikalini. Haimaanishi baada ya kuja ndani ya Kristo waache hizo nafasi waanze kuja kuwa mhubiri wa injili kwa maana kama kuhani madhabahuni. Ikitokea endapo kama Mungu amekusudia aingie kwenye wito wa kina kama kuhani, na hapo ndipo inapokuja kutokea, unakuta mtu alikuwa ni mwalimu akaacha ualimu akaja kwenye ukuhani kumtumikia Mungu. Kwa sababu kusudi la Mungu lilikuwa ni amtumikie Mungu hapo. Mfano kama mimi nilikuwa katika medical field, lakini Mungu akaniita kuja kwenye huduma ya kikuhani. Nikabidi niache masuala ya medicine, nikatoka nikaja kwenye huduma kama kuhani. So make sure tunapoongelea wito, usijitoe kwenye eneo la wito ukasema kwamba walioitwa ni wachungaji tu, ni mitume tu, ni wainjilisti tu. Hapana, kila department ambayo unaona inafanya kazi duniani Mungu ameruhusu iwepo kwa lengo la kuwasaidia watu wake ili mapenzi yake yadhihirike kwenye nyanja mbalimbali. Kivipi? Kuna mtu kama Gideon. Gideon alikuwa ni askari. Imagine Gideon alikuwa ni askari, lakini tu alikuwa hajijui. Na ndani ya askari ndipo wito wake ulipoitiwa. Ndipo Mungu alipokusudia awepo. Ndipo Mungu alipokusudia mtumikie hapo. Daudi alikuwa ni mfalme. Maana Mungu alimpaka mafuta awe mtumishi wake kama mfalme. Kwa maana nyingine, unapomwangalia rais mbele za Mungu anatumikia wito wake katika eneo lake. Unapomwona mtu ni waziri, mbunge, unapoona mtu ni mfanyabiashara, maana katika hilo eneo kuna kusudi la kiungu linapita hapo, na kuna kitu cha kiungu lazima kitokee hapa. So huko ambapo ulipo, Mungu anahitaji kupata nafasi ya kuwepo hapo. Imagine, manake endapo ukiwa ni mwanasheria na umempokea Kristo, manake kuanzia siku hiyo Kristo anaanza kutoa hukumu au kutetea watu kupitia wewe. Endapo kama umempokea Kristo ukiwa mfanyabiashara, manake Kristo anakwenda kupata nafasi ya kudhihirika kupitia wewe kwenye nyanja ya biashara. Watu wengi hawaelewi. Neno la Mungu linasema ulimwengu unasubiria na viumbe vyote pia vinasubiria udhihirisho wa wana wa Mungu. Sio udhihirisho wa mitume, sio udhihirisho wa manabii, sio udhihirisho wa wachungaji, sio udhihirisho wa wainjilisti. Hapana, ni wana wa Mungu. Manake kama wewe umempokea Kristo na unatambua kwamba mimi ni mwana wa Mungu, ukimbeba Mungu, mbebe Mungu kwenda kwenye ofisi yako, mbebe Mungu kwenda kwenye nafasi ambayo upo, mbebe Mungu kwa katika eneo la sheria, mbebe Mungu katika eneo la siasa huko. So endapo Mungu akipata mtu katika nafasi fulani, maana ana uhakika wa kujenga ufalme wake hapo. Anasema, tazama nilishuka ili kusudi niweze kutengeneza mahali palipobomoka, lakini sikukuta mtu. Maana Mungu anakujaga kwenye eneo la biashara ili ufalme wake udhihirike huko, lakini anakosaga mtu katika hilo eneo. Maana Mungu pia kuna wakati anaenda kwenye nyanja ya sheria ili aachilie haki kwa watu wake, lakini anakosa mtu. Kwa maana yake mtu anabidi abakie katika nafasi ile ile. Niko so ndani ya nafasi ile imefungamanishwa na wito wako. Unasema mtumishi anamaanisha nini? Uhalisia ni huu, ya kwamba tangu umempokea Kristo,
Unaporuhusu Kristo akupe maisha yake, maanake kuanzia muda ule, chochote ambacho ulikuwa unakiendesha kwa namna yako, unakiweka chini yake, ili maisha ya Kristo yachukue nafasi kukiendesha. So tayari tafsiri inakwenda kubadilika. Kama ilikuwa tu ni kazi ya kawaida, ile kazi inageuka kuwa kubeba wito ndani yake. Kama ilikuwa tu ni shughuli fulani, ile shughuli inabadilika, inabeba wito ndani yake. So from just a career, it changed to be a calling. Manake kuanzia muda huo, mapenzi ya Mungu yanaweza kudhihirika. So neno la Mungu linasema, wana wangu mimi ni kwa ajili ya ishara na ajabu katika Israeli. Manake nini? Ukimpokea Mungu, ile asili ya kiungu inabeba maajabu ambayo ndapo ukisimama vizuri katika nafasi hiyo, watu wataanza kushangaa. Watasema kwamba tunakujua ya kwamba ulikuwa hivi, lakini kuna nini special kuhusiana na wewe? Mbona kama biashara yako inaanza kuinuka ghafla, sio kama ilivyokuwa nyuma? Ndipo ambapo watu wanaanza kumtambua Kristo, kwa kuwa utamtambulisha. Utasema ni kwa sababu Kristo yuko na mimi, Mungu yuko na mimi, na Mungu akiwa upande wako hakuna kitakachokuwa juu yako. Nini? Kwa sababu kazi yako imebeba wito ndani yake. So automatic, kila mwana wa Mungu, hajalishi ni daktari, hajalishi ni mwalimu, hajalishi ni nani, ulimwengu unasubiria udhihirisho wa kiungu ukiwa katika nafasi hiyo. Kwa kila mtu abakie katika nafasi ile ile ambayo nilimuita akiwa hapo.